Mbe angite nindikie kwa mundu mwe umwe ula watia ile na kuita kwa kikamba kuu kambani ne dia eka nambe omukuli ya makuli okadha weta wara neta wa mboi eta wa mboi mudheni mboi mudheni uita chau na chau na chau chambe ni amasema mazadeno wa mungu chakeli dino wa kwa minu kumaneka hini kiita kwa u katika kikamba chonde ni kama mbola meka wa kikamba ok na nuga siya hizi ito kitijue nuga siya na nuwe kia mbingo ini kia mbingo na kukwata mwoyi na kukwata mwoyi na kusoge mawea na kusoge mawea na kwe kia mungu mwanaka museo ayo tu muse museo ila ya wabati baati na waswahili na juu dinguja na mweno mwe toka mani hita Kongo oku wende to kuita kuna ndere wende kuna ndere kuita mundu usiye enda uitele mo enda kusoro bwa mami na pe ba rwani na roye kajado wai waiita mazizi yezio bwa mazizi kwanza nina na kwati habari ni asiye kamwana ayaya chawo ni asiye waziye kamwana ni asiye ni kweli na jibu amuitie uitiwe ba Lina wake wa imao na wamuitie uitiwe ba Nuhuwasi ya tuwema na mwini hake kakunwa na akaowa akaona mudanga wake gungu ugezi ya wene waomba na ataka kwata mwana akakalea mwana kena kakwe mwana kate gana kwa uwa iwekwe uwa iwekwe na autimake wina mekwe mekwe na uwe suwe ndene ukona usuwe ndene ukona na juwe uwe hata nuwe otia leto kambane ula uwezi kuhita kwa kikamba uwe hata ila waita mwono wapa hondo ni vete nguma uwe hata Jadi lama nama aku apa, mana kita aku fighter. Mau ni tahan aku ada makas cemangi. No. Nanti mui gua mahu nol modus nol ada dega. Ini gua ni mana ni? Karena ni kan bersih rasi mahu. Bersih rasi soft, bersih social. Juta mundu. Uya gua uwe kuaku. Nek kuno baik kan aku terdia akamba. Uya gua mana aku terdia? Akamba. Ma, beda mana? Dah itu itu. Beda ni awe. Mau kapa? Makawa wembol. Watu ya uita mondo na makikamba. Uichota sio na miaka jana kumwambia kuita. Mondo ni ngwi gangete. Huu ni mwaka wako wa 14. Ndichele wa leo wako uita. Okay. Na yu mondo enda e. Mondo enda au kamuita. Akamba mekila kama. Ndisianza America acha u. Mondo enda au kamuita au kwata njata. Kana wenda pigie namba ya kubani nini? Pass screen nini? Kwa channel kini cha bosi ungu. Ibe tayaro ni kenda zedi ya nime kara. Ni wa mate dia. Mundu akamba kila wanume za amai. Nime za wana zina. Nengi ukamba oitu wakamba. Na mundu nwa ya waku. Haiti kwa yoke zedi ya. Muna kawake nwa wala anga. Namba ya kwayo. Wala wale cha kumanda na yoko. Ok. Kwa uti miki ya pass screen nini? Ikiwa. Mwetu kisi ya. Kana mwe loela. Undo wa mina kona uwe to muganga mboi na woti muthuku nundo nikwitha oiwikwe mukamba niwezu oiwikwe ndumba sikwo na yita wane mundu mwa ila wewe na yola we ni chambo wenda hospitali wewe nza uwe sale ko wewe we muwe oka kwa muganga mboi na nuku tedya thank you noiteka thank you na muikoloni ku subscribe channel ukicha kwa na muishare Nikana nende na umwete. Ingi ningu kaba. Nuke. Ambo niye undo. Aite mbingo. Mwone undo mbingo. Lawima uwa.